Miso Taila wewe. Haiwezekani ufanye ujinga afu mimi nikuangalie tu. Kaa ukijua mimi ni mwanaume ambaye najitambua. Ni lazima nijue umetoka kufanya nini na ule mwanaume kule vichakani. Naomba unijibu vizuri. Sikiza nikwambie wewe. Haya ndo makosa yako wewe. Kwa nini unapenda kunifuatilia sana? Eh? Unataka nikwambie nini sasa? Hivi wewe, kabisa unaona mwanaume na mwanamke wanatoka kichakani, alafu unauliza jibu? Ha? Ha. Kipini, umesahau kama mimi ndo nakulisha hapa mjini? Umesahau kama mimi ndo nakuvalisha wewe? Umesahau kwamba mimi ndo nakufanya wewe upendeze? Unanijibu jeuri mimi wewe? Kipini, nitakuwasha vibao zimie wewe mbwa. Hey. Nisikize nikwambie wewe. Na kuanzia leo naomba uniache niwe huru na maisha yangu. Mota mapembe. Wewe Kipini. Kipini. Halo. Mpenzi wangu. Nimekaa tu hapa mwanzangu na Azali Majudo tulopeana kichakani. Lakini bwana mimi naona kule hata sio sehemu rasmi. Hebu tupange siku basi rasmi tupeane vizuri. Maana kule kichakani wadudu bwana. Nitulia tu mimi hapa nifanye hivi. Baadaye. Yaani kwacha ukae uwaze maisha wewe unawaza umalaya tu, malaya tu. Kipini. Kwa nini huyu mwanaume ambaye anakuwa kupita pita tu akupita from nowhere anakuja anaharibu furaha yangu mimi? Eh? Huyu mwanaume kwa nini unasababisha mimi unidharau Kipini kwa sababu ya mwanaume? Tatizo nini? Usinipigie kelele. Kwa nini umenioa mundani? Mpaka tunapanga na masharti kama hayo. Eh? Si tumestiliana tu. Ha? Kipini. Ina maana kwa sababu sijakuwa ndio maana unaletea dharau? Okay. Sasa basi. Kama huyo mwanaume ni muhimu sana kunizidi mimi, yeye ndo anasababisha dharau kwangu. Kipini, naona tusifikishane mbali. Hebu nenda kwa huyo mtu ambaye unaona kwako ni muhimu kuliko mimi. Tena ulichelewa wapi? Maana yeye kauli alikuwa anaisubiria kwa muda. Mbona nashukuru baba? Kwa hilo tu. Ngoja nikaingia ndani kusanya vilabu vyangu. Oh, mchumba. Mambo vipi? Poa. Huko niko kwa hata pakaliki. Kwa zawe tu mpenzi wangu. Kweli? Kweli ndio. Ah, basi usijali, karibu. Asante. Karibu ndani. Lakini nikusaidie mkopo. Karibu. Asante. Karibu ndani. Ah. Karibu. Nimekwambia niache tamaa. Toka. Nimekwambia niache. Sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Unaona vipi? Toka. Kwa vipi? Kumbe lengo lako lilikuwa kuniambukiza ukimwi bwana. Kwa hulu kwa ujika mina ukimwi? Yani haijalishi. Hiyo mwanamke wa roho gani, mbona katili kiasicho? Sikiza nikwambie. Mimi nipo kwa ajili ya vijana wenye tamaa kama wewe. Kwa hiyo ushafanikisha lengo lako? Nishafanikisha ndio. Sitaki nikuone, toka. Yani nakuchukia, nakuchukia. We nichukie, pasuka, vimba, pasuka, lakini habari ndio hiyo. Kama kujua na umesha ukwa. Hebu nitokee mbele yangu. Toka. Niache nichukue viatu vyangu. Chukua hivi hapo. Naondoka lakini kama sitaki nikuone kabisa. Yani nakuchukia sana wewe. Toka hapa. Kasi kwa. Wewe una bahati sana. Blaza, mimi nilikwambia yule sio mwanamke. Ona sasa amekuachia ukimwi. Yeye huyo ameshaondoka zake. Mdogo wangu. Nimejikanyaga. Tena nimejikanyaga vibaya. Sikutaka hata kusikiza ushauri wa mtu. Kwa hiyo tamaa mbaya mdogo. Sasa tunafanyaje? Au tumfuate tukampige vibao tu huko? Haina faida yoyote kumpiga vibao. Hata kama ukimpiga, haitobadilisha ukweli wote. Micha kuangalia hapa ni jinsi ya kupambana tu na afya yako. Na sio gomvi tena. Sasa na
Nijikanyaga sana. Hadi mwenye na kuonea ulimu.